Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa joto likizidi mapema, basi swala huichelewesha, swala ya dhuhuri na asr. Utakapoona joto limezidi la watu kuteketea na kuumia, ujue jahannam imepomoa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya kiyama jua litashushwa, litasongezwa jua hili kwa viumbe mpaka litakuwa kati ya kiumbe na jua la Allah subhanahu wa ta'ala kama miqdari mil, ni kiasi cha maili moja. Watu watatokwa na majasho siku hiyo, ndugu yangu Islam. Kuna watu watatokwa na majasho mpaka yatafinika macho yao ya miguu, na kuna wengine majasho yao yatawafinika mpaka kwenye magoti, na wengine majasho yao atatokwa na majasho kulingana na matendo aliyofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka majasho yatamfika kwenye kiuno. Kuna wengine watafinikwa na majasho. Hasa miongoni mwa hikma zake au katika malengo, tadhkiran biharri jahannam, ili kila mmoja akumbuke joto la jahannam. Kithirishani sana kuukumbuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna harraha shadid, ukali wake ni mkali sana. Huu moto mwanadamu anaotumia hapa duniani ni miongoni mwa sehemu 70 za moto wa jahannam. Walikuwa watu wema waliotangulia, siku za joto ibada bado zinaendelea, kufunga bado anaendelea, na kuswali jamaa bado anaendelea. Mtu yatoka na jua limpige, lakini ili apate jamaa. Abu Darda radhiyallahu anhu asema, sumu yawman shadida harrihi liharri yawmi nushur wa sallu rak'atayn fi dhulmati al-layl li dhulmati al-qubur, swalini raka mbili, fungeni siku ya joto kali ili kwa joto la siku ya kiyama. Siku utakapotiwa kwenye kabri lile giza, ili uokoke na giza lile la kaburini, ulikuwa ukisali raka mbili kwenye giza, na ili uokoke na lile shida na joto la siku ya kiyama, ulikuwa ukifunga fi sabilillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ihtamala mashaqqata ta'a fi al-har fajazauhu biidhnillahi min jinsi ta'ati an yudhillahu Allah fi yawm al-har al-akbar yawma la dhilla illa dhilluh. Na yoyote atakayevumilia matatizo, tabu, wapata tabu wewe siku za joto, kiangazi kimezidi, lakini ukavumilia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yako, malipo yake kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala itategemea na taa yake atakavyoifanya. Vile alivyofanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfinika siku ya joto kubwa, siku ya kiyama, fi dhilli, kwenye kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Alivumilia kwa kusali, kwa kufungwa, kwa kuleta adhkar, ingawa ni joto, ingawa ni tabu, lakini akavumilia katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hutopita bure, ndugu yangu Islam. Allah subhanahu wa ta'ala atakufinika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake.